Okay guys, tunaendelea. Hii ni part 2 ya jinsi ya kutengeneza pesa mtandaoni. Kwa hiyo tunaendelea na sehemu iliyoishia. Sehemu iliyoishia iliyopita nilisema kuhusiana na utengenezaji wa pesa kutumia either Amazon KDP au lulu.com, jinsi ya kuprinti, jinsi ya kuuza vitabu. Watu wanatengeneza pesa nyingi sana kwenye vitabu. Kwa hiyo nimeelezea kuna pati kama mbili. Pati ya kwanza ni kuuza vitabu vya kawaida. Kuna vitabu vya kawaida, kuna low content book, kuna audio book, kuna nini nyingine? Kuna audio book, kuna Kindle, yes. Maana kuna kuna paperback, Paperback tunaweza tukaingiza na hardcover, kuna ebook, alafu kuna audio book ambao ndo kuna audio mark na hizo sehemu zingine ambazo wanauza. Lakini majukwaa maarufu makubwa huwa ni mawili. Amazon pamoja na lulu.com. Kwa hizo sehemu zote tutakava baadaye, tutatengeneza course kwa ajili ya watu ambao wanapenda hivyo vitu. Kuna siku nishai kushare, kuna screen nilipewa senti 20 ya faida yangu, royalty yangu. Okay, kuna vitabu nimeandika muda mrefu sana vipo. Kwa hiyo naendelea kuuza. Vikiuza vinaingia moja kwa moja kwenye account yangu ya Payoneer. Kwa hiyo tunaendelea sorry guys. Kwa hiyo tunaendelea. Kuna kitu kingine inaitwa print on demand. Kuna watu ambao wanapenda kuprint ma t-shirt. Kuna kuprint ma t-shirt, kuna kuprint vikombe, kuna kuprint mabango bana sio na nini, lakini sana hizo sehemu za kuprint ma t-shirt labda na vikombe na vile vitu vingine. Hizo zinaitwa print on demand. Kuna website ya Amazon nao wana Match by Amazon. Kuna Etsy na kuna sehemu zingine watu wanatengeneza websites zao moja kwa moja ambao wanadili na print on demand kwa kama hivyo. Kwa hiyo kuna watu wanatengeneza business zao ni kubwa sana kuhusiana na hizo business za online, kuhusiana na kuprint on demand. Tukisema print on demand maana yake kama unataka t-shirt inaprintiwa pale ambapo umeweka order, lakini sio zina print mtu ananunua t-shirt afa anaziweka anaanza kuuza. Hapana. Mara nyingi zinauzwa online. Kuna t-shirt, kuna vikombe na nini. Kuna watu pia wanauza picha zile za kwenye frame, labda mtu anamchora au anampiga picha afu ile picha inaeditiwa inafanywa maneuver, watu wanauza kwenye majukwaa kama Etsy. Kuna Redbubble, afu kuna jukwaa lingine ni lipi huko mtandaoni hapa nazungumzia. Kwa hiyo hizo zote ni biashara ambazo zina mtindo wake wa kuuza, kuna mtindo wake wa kutangaza, kuna mtindo wake, kuna strategy zake nyingi sana, lakini kuna watu wengi sana wanatengeneza pesa nyingi kwenye hayo majukwaa, na majukwaa ni makubwa kweli kweli, sio madogo. Haya, kitu kingine kinaitwa nini? Kuna kitu kingine kinaitwa dropshipping. Au tuseme naweza nikaanza na Amazon FBA, hiyo sehemu ya kwanza kabisa. You remember since toka 2017 nilikuwa nimejiingiza kwenye mambo ya Amazon FBA. Kitu ambacho nilikuwa nimeshindwa kidogo ilikuwa ni Tanzania haipo kwenye zile nchi ambazo zinatakiwa kunini, lakini kila kitu manake nilivyokuwa nimefanya vile, baadaye nikabidi nibadilishe, nikatoka kwenye Amazon FBA ikabidi nihamie kwenye dropshipping. Kwa hiyo nikawa naitumia Shopify sana kwenye dropshipping. Kitu ambacho kipo na dropshipping zingine sio lazima utumie Shopify. Unaweza kutengeneza website yako labda kwenye Wix, au unaweza kutafuta hata wewe mwenyewe ukatengeneza kwenye WordPress, ukatengeneza WooCommerce, ukatengeneza your online shopping, and then ukaintegrate pamoja na supplier labda wa nani kwa China kule kwenye Alibaba na hivyo. Kwa hivyo vitu vyote ambavyo navizungumzia ni vitu ambavyo nimevifanya guys. I know what I am talking about. Kuna vitu vingine vya ziada ambavyo unatakiwa kuviweka ili ufanye integration na uweze kuuza. Kwa mfano kama tukizungumzia Amazon FBA, kikubwa sana ni research, utafute product gani nzuri ambayo sokoni inafanya vizuri, na vile vile huko sokoni sio kufanya vizuri tu. Kuna baadhi ya strategy nyingi ambazo unatakiwa uzijue. Kwa wale wote ambao watakaohitaji, hiyo nao itakuwa course moja hapo tutakuja kuitoa baadaye huko. Hivyo vitu kuhusiana na Amazon FBA, this will be huge. Na nitaitengeneza katika mfumo ambao sio lazima wewe uende kuuzia labda katika masoko ya Marekani na Uingereza na wapi. Hapana. Unaweza kuteka katika mfumo ambao kuweza kuuzia katika masoko yetu ya Tanzania. Kuna hapa Sea Ocean au jamaa Kilimanjaro wanaita Cargo, ambao ni wanajiita simba wa baharini. Saizi wamejizatiti, umetengeneza kitu kimoja kizuri sana, mimi nimekipenda. Kipindi kile mimi naanza walikuwa bado, walikuwa jamaa walikuwa China kipindi kile. Walikuwa China. Kwa hiyo ilikuwa nakumbuka kuna kipindi kulikuwa na maonyesho yale ya Canton Fair.
maana yake yale nao nimejiunga, wao wananitumiaga email kila mwaka ikifika. Nilimuona alikuwa anaojiwa na ilikuwa ni miradi yao kipindi kile walianza miradi yao, alianza kutangaza. Ilikuwa ni 2019 ilikuwa nakumbuka. Alikuwa bado kabisa hajawa mkubwa kama hivi. Kwa akawa anatangaza kampuni yake ipo China, anaweza kusafirisha na nini na nini. Saizi nashukuru Mungu saizi ipo vizuri na watu wengi sana wamemwamini, wametokea kumwamini, anafanya kazi nzuri. Feedback yake kubwa nimeipata kwa watu wengi ni positive. Sio kama namtangazia, hapana. Yaani naonyesha kwamba hiki kitu kama Amazon FBA jinsi ilivyo fulfillment by Amazon unaweza kuifanya hata wewe mwenyewe hapa Tanzania. Tunakumbuka kwamba kulikuwa na majukwaa mengi sana hapa Tanzania. Kuna wale jamaa walifungua gata yao Jumia, wa Nigeria walikuja. Kuna wengine sijui wanaitwa Kijiji Agency, sijui kuna wengine wanaitwa nani. Wapo wengi ambao wameanzisha majukwaa ya mtandaoni kama wanafanya kama dropshipping au Amazon FBA. Kwa hiyo nikisema Amazon FBA nikisema dropshipping ni vitu tofauti, lakini vinaendana. Modo ni moja, kwamba wananunua bidhaa China wafu unakuja kuuza Tanzania au katika nchi zingine kwa bei rahisi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana hapo. Kuna mambo ya MOQ minimum order quantity. MOQ iko kiwanda ambacho unaenda kuchukua hiyo bidhaa, utaenda kuangalia wao wana offer. Kwa mfano labda unataka kufanya private labeling, unataka kuangalia private labeling hiyo wao wana offer kwa kiasi gani, quantity ngapi ambazo wao wanataka, ndio hiyo MOQ tunayo quantity ngapi. Pia utakuja kuangalia utrack, je, kutoka kiwandani mpaka kwenye shipment, kwenye email utakayowekeza au kwenye ndege, inategemea na product ambayo unaichukua. Product zingine ukiwa unachagua, ukiwa unataka kuanzisha biashara yako, lazima ujue kwamba unatumia njia gani ya usafiri. Kama ni ndege, ujue kabisa cost yako itakuwa kubwa, unakava vipi mpaka utakuja kuiuzaje nani. Kama ni meli hivyo hivyo. Kwa hiyo inategemea. Na kwa mfano kama Uzuri au jamaa wapo hapa Tanzania, kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi kwa wale jamaa kusaidia. Nakumbuka nilikuwa naangalia interview moja ambayo ilikuwa imefanyika. Alikuwa anazungumza, kuna dada mmoja alikuwa anaitwa nani, jina lake nimemsahau kidogo. Ilikuwa kwenye SNS. Akanazungumza aliendaga China, akatapeliwa. Na hizo walikuwa hata wajui haya mambo kama saizi walivyo watu wa maagency hao wanarahisisha, wanapa elimu watu kwamba bwana sisi tupo, unaweza kutuletea mzigo wako tukafanya hivi tukafanya. Enzi hizo ilikuwa hakuna. Kwa hiyo saizi inakuwa ni rahisi zaidi tofauti na zamani. Lakini vitu vyote hivyo lazima uvijue. Kuna vitu vingi sana vilipo ambavyo vinahusika ili uweze ukiachana na hiyo part tu ya kuanza kuchukua hiyo biashara, kuna part ya kuweza kumarket your business, kuna part ya kuweza kufanya mauzo, kuna part ya kufanya delivery. Kwa hiyo jinsi. Lakini kwenye Amazon FBA unachotakiwa kufanya ni kutoa product kama China kama wapi, eza ulete kwako au ipeleke moja kwa moja kwenye warehouse za nani za Amazon, then unaziuza. Kibongo labda kutakuwa na majukwaa hayo kama wataweza kufanya hivyo, I don't know. Lakini kikubwa ni ile hali ya wewe kujua ile process nzima kuweza kununua bidhaa, jinsi gani unaangalia bidhaa nzuri, jinsi gani unaangalia supplier mzuri ambaye inaweza guys, tukizungumzia hapa nazungumzia bidhaa yote ile unayojua wewe. Kila mtu anajua bidhaa yake. Kuna siku nilikuwa namuona kuna dada mmoja hivi huwa anafanya style nyingi sana za mavazi na kuvaa. Yeye anasema alikuwa ajui, alimtafuta tu supply online, akampelekea, akamtengenezea nguo. Mpaka sasa hizi ndio nahisi, sijajua kama ni wewe bado yupo naye au kuna wengine, lakini alifanya kama kubahatisha. Hautakiwi kufanya kubahatisha. Kama una hiyo nia, that's okay, that's good. Una uwezo kufanya hivyo, lakini you have to follow the steps na vitu vingine kama hivyo. Hapa nazungumzia Amazon FBA, pia nazungumzia na Shopify. Tuseme dropshipping vile. Dropshipping zimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna dropshipping ambao unaweza kuifanya katika Amazon au unaweza kufanya katika eBay, na dropshipping ambao unaweza kuifanya kwenye Shopify au unaweza kuifanya kwenye website yako wewe mwenyewe kama umeanzisha. Hizo ni mbili tofauti na jinsi ya mauzo zipo tofauti. Dropshipping, nikisema dropshipping ni ile hali ya wewe kuwa na website, ya kuwa na biashara, unaifungulia mtandao, website tunazungumzia website ni website. Kwenye website yako and then unauza hizo bidhaa. Lakini wewe hauhusiki na kunini. Yaani una kila kitu kinatekelezwa chenyewe. Mtu akiweka order inaenda labda kwa supplier anaifunga ile bidhaa, anaituma moja kwa moja. Yaani wewe unaangalia tu dashboard pale kwamba bidhaa yako imetoka. Lakini kama umeweka dropshipping, maana utaenda mara nyingi kwenye Amazon FBA tunawatumia mara nyingi tunawatumia Alibaba. Kwenye dropshipping mara nyingi watu tunatumia AliExpress. Sasa hiyo dropshipping hiyo unaweza kutumia AliExpress, not AliExpress.
Yes, unaweza kutumia Alibaba au AliExpress. Unaweza kutumia AliExpress au Alibaba. Zote mbili unaweza kuzitumia, lakini sana sana zinatumikaga ni AliExpress. Alibaba wanauzaga ni wale wholesale. AliExpress wanauza wale mmoja mmoja. Kwa mtu anaweza kufungia order moja, nyingine kuna plugin, kuna vitu ambazo vinaitwa plugin kwenye website huwa zinatumika kwa ajili ya kunini. Payment tunayo, kwa mfano kama Kibongobongo kuna wale jamaa wa Kenya wanaitwa PesaPal, unaweza kuintegrate na Shopify direct bila nini, kuna cost, kuna nini, kuna vitu vingi. Lakini shida kubwa ambayo inawapata watu wengi ambao wanafanya biashara ya Shopify, mimi nishaifanya almost 1 year, kilichopo ni kwamba kutafuta trending product. Hiyo ni tofauti. Shopify dropshipping lazima uwe na trending product, na hisi tunaelewana. Trending product, usipokuwa na trending product, hiyo business yako 100% itafail. 100% itafail. Watu wote unaoona kwenye Shopify wanafanya vizuri, jua kabisa wana product ambayo hawawezi kukuambia, ya siri ambao wao inafanya vizuri. Vitu vingi. Okay, tunaendelea. Kwa hiyo hivyo ni visehemu ambazo tunaweza nikaongelea sana, kwa sababu nimevifanya hivyo vitu muda mrefu na navijua how to market them, jinsi ya kila kitu, kutengeneza landing page, sio nini na nini, vitu vyote hivyo. Kama utatumia Wix, that's okay. Kama utatumia Shopify, that's okay. Kama utatumia Squarespace, that's okay. Wewe mwenyewe utatumia sehemu gani, lakini sehemu kubwa ambayo inafanyika mara nyingi huwa ni Shopify. Kwa hiyo hapo inabidi. Kwa hiyo tunaingia kwenye dropshipping nyingine. Dropshipping jamani, maana yake ni mtu anaenda kununua bidhaa, lakini hiyo bidhaa wewe ufanyi kazi ya kufunga wala nini. Inafanywa na supplier. Supplier anatuma hadi kwa huyo mtu. Inafanyika duniani kote, sio Tanzania, sio Marekani tu na Uingereza, dunia nzima. Haya. Kitu kingine ni kipi? Lakini na vile vile kuna baadhi ya maeneo utakiwa utangaze matangazo yako. I know Facebook ndio sehemu kubwa ya kutangaza, kwa sababu ni bei rahisi kuliko Google. Haya, tunaendelea. Kitu kingine ni kipi? Kuna kitu kulikuwa kipi? Okay, dropshipping nyingine ya eBay. Kuna dropshipping ya eBay pamoja na Amazon. Amazon hawapendagi kufanya dropshipping, lakini kuna watu wanafanya hizo za eBay na Amazon. Hizo ni tofauti kabisa na dropshipping ya Shopify pamoja na Wix na hizo sehemu nyingine. Hizo ni mbili tofauti. Zenyewe hizi zinahusika na kuna watu ambao wapo. Kwa mfano labda CJ dropshipping, kama unawajua, kama watu mnafuatilia dropshipping za Amazon na eBay, hizo zipo. Kwa eBay, Amazon ni masoko makubwa sana ambayo watu wameyajua duniani kote. Kwa hiyo kule kuna watu wanafanya kazi ya kuchukua vitu kwa bei rahisi, eza ananunua China wapi. Kwa mfano kama wa Amazon wao wananunua Walmart au kuna Home Depot, kwa wananunua kule, wana linki na website na Amazon. Kwa hiyo anakuwa mtu wakati. Maana mtu akinunua bidhaa huko, anaipeleka ile order moja kwa moja Home Depot, au anaweza kuipeleka moja kwa moja anaweza kupeleka moja kwa moja wapi? Mbona nani natoka? Anaweza kupeleka moja kwa moja Walmart, ambao Walmart wao wanafanyaje? Wanai nani ile order, kwa sababu Walmart ni bei rahisi, lakini ukija kwenye Amazon ni bei kubwa, kwa sababu unaletewa vitu. Kwa anaipeleka na link ya Amazon wanakuwa kama wana handle ile bidhaa, lakini ile bidhaa moja kwa moja inakuwa imetokea wapi? Imetokea Home Depot au Walmart. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vinafanyika kwenye dropshipping ya eBay au dropshipping ya Amazon. Sawa. Kwa kwenye eBay unaweza kuchukua moja kwa moja product, lakini kuna kipindi fulani mwaka 2020-2021 na hisi walianza kubani zile account zote ambazo zinafanya dropshipping kwenye, kwa sababu Amazon hawapendi. Maana yake zile bidhaa hazitoki Amazon, zinatoka kwenye masoko mengine. Kwa mfano kama Walmart ambayo inauzwa bei rahisi, ukija Amazon inauzwa bei kali. Tunaendelea. Kwa hiyo ni dropshipping nyingine kabisa tofauti na guys. Kama kuna kuwa na mtu wote ana swali, ukiwa na comment yoyote, ni check hapo chini. Nimeamua kufanya hiki kitu kwa sababu nimekuja kugundua kuna watu wengi sana, a lot of people wanahitaji kujua jinsi gani ya kuweza kutengeneza kipato kingine cha ziada. Kwa mimi nimeendelea kufundisha kuhusiana na mambo ya uwekezaji, lakini wengi sijawaambia kwamba kuna upande ambao nimekesha nao muda mrefu sana, kwa miaka mingi, toka enzi hizo na miaka 23 mpaka saa hizi na miaka zaidi ya 35 huko. Bado naendelea na hiki kitu. Nimefanya almost for 10 years kwenye online business nipo. Hata sema utakaonidanganya kwenye business ya online. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ninavyohitaji kwa sababu nimevifanya na navijua vinaendaje. Okay. Kwa hiyo tukitoka hapo tunaingia kwenye biashara gani? Okay, kuna watu ambao wanafanya printing, wanafanya sasa hizi zinahitaji uwe na skills, lazima ujifunze, unajifunza tu mtandaoni. Kuna watu wanakuwa labda wanafanya graphic designing, wana design vitu,
Okay, kuna kazi nyingine ambayo ipo inaitwa affiliate marketing. Hii kidogo ni pana ambayo inajidili na vitu vingi. Nikisema affiliate marketing hapa nazungumzia ni kama udalali. Tunajua udalali jinsi ulivyo. Kwa hiyo udalali maana yake mimi nitachukua bidhaa afu nitaidalalia. Sehemu kubwa sana ambayo watu ambao wanaenda kuchukua bidhaa za affiliate marketing, kuna sehemu moja inaitwa, kuna jina lake imenisahau. Jina lake nimesahau. Okay, ina shida, nitahitaji huko baadaye. Lakini kikubwa kinachofanyika kwenye maana yake wewe unadalalia kitu. Kwa hiyo kudalalia kitu kuna inafanyika, kuna watu wanachukua mara nyingi huwa wanachukua link, and then link za hizo bidhaa, and then wanaenda kutafuta eza mtu anatengeneza Facebook, ana Facebook page, ile Facebook page anaiwekea ile bidhaa afu anaelezea, afu anaanza kutengeneza matangazo, ads zile, kwa sababu Facebook ndio sehemu ambayo kuna matangazo ya bei rahisi kuliko. Wengine wanatengeneza website au landing page, alafu anaitengeneza website nzuri, landing page nzuri, ana link na Google. Kwa link na Google, huyu mtu anakuwa kwenye SEO optimization, maana yake ana link. Kwa pale kinachotokea ni kwamba mtu akisearch product fulani anakutana nayo, maana yake kule kwenye Google nao anaimonetize, au sema anawekea ads, anawekea tangazo. Kwa tangazo kwenye ile page ya mtu akisearch inatokea labda page ya kwanza au page ya pili au page ya, lakini kwenye inatokea labda mstari wa kwanza wa pili au tatu, lakini kwenye page namba 1. Yes, page zinatofautiana. Page namba 1 maana yake na rank on Google kwenye mambo ya SEO optimization. Kwa hiyo pale mtu akiklik ile, akinunua ile bidhaa, yeye kule anafanya nini? Anapata pesa. Na kuna watu wamefanya hiyo muda mrefu sana, na kuna watu wanatengeneza pesa nyingi sana kwa kutumia affiliate marketing. Sehemu kubwa ambayo nilikuwa naizungumzia ni design inaitwa Clickbank. Kwa Clickbank ndio sehemu kubwa ambayo watu wanaenda kuchukua bidhaa ambazo zile ambazo zina trend na ni nzuri. Mtu anaweza kuchukua bidhaa ambazo mara nyingi watu wanazinini huwa zinakuwa katika category kama 3. Ya kwanza ni mambo ya hela, pesa, how to make money online, labda how to make money. Ya pili health, kupunguza vitambi, kupunguza mafuta mwilini. Sehemu ya 3 mara nyingi huwa wanasema nini? Relationship, kitu kama hiko. Mambo ya relationship, mambo ya love. Kwa health, money and mambo ya love. Okay guys, naenda kwenye part 3. Hii ni part 2.